Wewe mheshimiwa Ranguma usikue na wasiwasi. Hiyo mambo ya BT cotton mimi napitisha kesho kwa cabinet. So you have now no problem. Na mimi vile vile nataka mjue. Sawa sawa. Si nimewaahidi mimi narudi hapa kwa mambo ya kupanga mambo ya housing. Kesho mimi naanzisha hiyo mpango ya housing kule Nairobi na nitafika hapa Homabay in the next 1 month. Tunaelewana? Kwa sababu mimi nataka niwapange hawa vijana na ajira. Si namna hiyo? Na mimi nataka niwashukuru sana Homabay. Mimi nataka mjue ninawapenda sana. Na ninawatakia baraka ya Mungu. Si ndio? Huyo Njela Jagot, mutafanya kazi na mimi? Tutafanya kazi pamoja? Hebu nione wala anasema tutafanya kazi pamoja. Asanteni sana. Mungu wabariki. Na mjue ninawapenda sana. God bless you. And I love you. The great people of Homabay. Thank you very much. Mungu wabariki.